Ukitaka kujua njia ya Mkato, Kula Nauli. Mwandishi wa tungo hii ni Dennis Mpagaze. Msimulizi ni mimi, Anania Seriga. Wahenga waliposema ukitaka kujua njia ya Mkato, Kula Nauli, walikuwa na maana kwamba usipoitesa akili ujanani, utautesa mwili uzeeni. Usipopambana ujanani, historia ya marehemu itakuwa fupi. Kwamba marehemu alizaliwa, akakua, akazurura, kisha akafa. Ukichezea ujana utavuna umaskini wa kukutosha uzeeni. Utaitwa lofa. Kumbuka midundo ikibadilika, ngoma huchezwa vingine. Usio kama wale wanandoa wanaopanda Range Rover siku ya harusi yao, halafu baada ya wiki mbili wanagombaniana daladala kwenda kazini. Kutumia pesa nyingi kwa ufahari wa siku moja ni kula nauli. Kula nauli ni sawa na kulazimisha kuzaa mapacha na wakati mtoto ni mmoja tumboni. Usidhani mbwa wanapenda mifupa, hakuna anayewapatia nyama. Kumbuka ukizeeka hakuna atakayekusaidia. Hata wale waliokuita baby watakuita muhenga. Hata wanao watakuchoka, maana nao wanapambana na hali zao. Ujana ni upepo, utapita. Hebu sasa jaribu kuutumia ujana wako vizuri, ili umalize safari ya kuishi hapa duniani vizuri. Usijidanganye kwamba utafungua duka baada ya kustaafu. Utakufa kabla ya siku zako. Kama huamini, kamuulize mwalimu alinunua fuso na mashina kusaga alipostaafu. Fungua duka wakati huu. Piga kazi kama vile utaishi milele, ili siku zako za uzee ziwe njema. Mwenye shamba hafi njaa. Anza na kidogo kidogo ulichonacho katika kujiandalia makao mema uzeeni. No one can grow if he does not accept his smallness, alisema Papa Francis. Safari ndefu huanza na hatua moja. Kila ufunguo mdogo utafungua mlango mzito. Vunja mifupa ungali bado una meno. Sasa acha kuishi kwa mipango ya ghafla. Kufanya hivyo ni kula nauli, kwani matokeo yake ni kuteseka uzeeni. Unapopata pesa kuwa makini na matumizi madogo madogo. Acha tabia za kutaka kununua kila nguo unaiona. Kula kila chakula kinachouzwa njiani. Kunywa kila kinywaji kinachopita mbele yako, kwani vidogo vinaweza kukuteketeza. Hata moto mkubwa unaoteketeza misitu mikubwa hutokana na njiti ndogo ya kiberiti. Matumizi madogo madogo ndiyo yatazamisha maisha yako. Kumbuka tundu dogo huzamisha mili kubwa. Ndiyo maana wahenga walisema, utajiri sio kufurahisha roho, utajiri ni kuinyima roho. Mbu ni kiumbe kidogo sana, lakini huua watu milioni 2 kila mwaka. Mwandishi Aulik Ice aliwahi kusema, keep your eyes on the price when spending. Don't regret later to find that you have nothing for tomorrow. Yani jaribu kuwa makini katika matumizi yako, usije kujikuta uzeeni huna kitu. Tabia ya kununua vitu supermarket kwa sababu ya ufahari ni kula nauli. Unajua kabisa ndizi 3 kule kwenu zinauzwa shilingi 100. Lakini unaziacha na kwenda kununua ndizi moja kwa shilingi 500, tena bila hata kuomba punguzo, sababu tu ni supermarket. Unalipa kama ilivyo, hata kama unajua kuwa unaibiwa. Na ikitokea unanunua magengeni, basi utakomaa upunguziwe bei, ndizi 3 uzinunue kwa shilingi 50. Ajabu kweli. Ufahari wa supermarket ni mzuri, lakini kumbuka siku yaja, siku ambayo jero utaiona kuwa 500. Ndio maana wahenga wanasema, try to live with whatever you can afford and avoid putting yourself in a unknown position of thinking how you can afford what you have failed to afford. Please, free your life on earth, alisema Aulik Ice. Usicheze na simba ukamtia mkono kinywani. Atakukata vidole. Chunga sana matumizi yako kila siku, ndiyo yatakayokuangusha. Sasa kama unielewi, endelea kuchezea ujana wako. Lakini kumbuka siku ukitembea bila nguo ndio utakutana na mama mkwe. Mjinga anaamini hukaa na kuzeeka. Kumbuka hata bibi kizee alikuwa binti mrembo tu, ndio maana ukiona mishale ujue nyayo ziko nyuma. Yani ukiona ujana ujue uzee unakuja taratibu. Hivi unajua kama ukichezea ujana unaweza kuwa mwizi uzeeni? Ndio maana wazee wa zamani walisema, usiibe kabla giza halijaingia. Ilitolewa na vijana. Tumia ujana wako kwa kupiga kazi, kwani mwenye shoka hakosi kuni, jembe halimtupi mkulima. Tafuta pesa kijana, uwe na ndoa nzuri,
Kumbuka, bila hela ndoa lazima iwe jehanamu. Wazee wa zamani walisema mwanaume ni yule anayeweza kutengeneza pesa nyingi zaidi ya matumizi ya mke wake, tofauti na hapo anabaki kuwa mwanaume suruali. Wahenga nao wana maneno kweli. Siku ya ndoa ni kumpenda mke wako tu na si kumuelewa. Ukienda tofauti utakufa bila kuuona uzee. A woman is made to be loved and not understood, alisema Oscar Wilde. Sasa kijana wangu, utampendaje mwanamke huna cash? Wejidanganye eti mwanaume mashine. Kuna utani wa kwamba kama nyani na ngedere wangekuwa na pesa, kuna wanawake wangekuwa wanaishi misituni muda huu. Mwanaume pesa, suruale tutavumiliana, ni msemo wa mashangingi. Jamaa mmoja akamwambia msichana, siamini kama kweli nimekuona. Msichana akajibu, amini tu baby, mimi ni wako. Omba Mungu tu usiishiwe pesa. Kwamba mtavumiliana katika shida na raha ni lugha za kanisani tu na sio kwenye ndoa. Huna pesa utadharauliwa na kila mtu mtaani. Jamaa mmoja alimwambia dereva daladala, ongeza sauti tumsikie Mwalimu Nyerere. Dereva kajibu, ungemsikiliza mwalimu wako sasa hivi ungekuwa na gari lako. Huna pesa utaumwa mpaka na mbwa wako, anasema Churchill mchekeshaji kutoka Kenya. Heshima pesa, shikamoo kelele, waliimba kwenye taarabu. Huna pesa hakuna anayehitaji hata salamu yako. Heshima na pesa ni kama maji na samaki. Ukiwa na pesa watu wataheshimu mpaka kaburi lako. Pesa inaweza kuhamisha milima, mwenye kubisha akatae. Mwenye bomba hapangi foleni kama mganga wa kienyeji asivyoagiza tembele. Saka pesa kijana, uepuke hasira za mara kwa mara kwa sababu asiye na pesa ukasirika haraka. Ukichacha bro unakuwa na hasira za karibu mno. Siku moja msichana akamuuliza bebi wake, "Baby, nimemiss kula kuku." "Kwani wewe mwewe?" alijibu bebi kwa hasira. Utadhani aliuliza swali baya. Kama pesa ipo, hilo swali ni zuri kweli. Piga kazi upate heshima, upunguze kelele. Kufanya kazi kwa bidii inalipa sana. Sasa usisubiri mpaka giza liingie ili uone mwanga. Ufuate mwanga ulipo. Kijana, ukiwa lofa utomba baba yako afe ili urithi nyumba kama yeye anavyomba ufe ili apangishe chumba unachoishi. Hapendwi mtu, anapendwa pesa. Ndio maana nimekuambia huna haja ya kuelewa wanawake. Wewe tafuta pesa kwa bidii ili ule mema ya nchi na mke wako. Huna pesa, maisha utayaona noma badala ya neema. Je, unajiandalia ya kesho au unaingoja kesho? Aliuliza Zigzagra. Tuwe tayari kwa matendo na si maneno. Matendo yana amri kuliko maneno. Kukaa majini si kutakata. Ndio maana kabla ya kumla samaki lazima kumuosha. The difference between rich and poor is that rich invests his money and spends the rest while poor spend his money and invest what is left. Jimmy John alisema. Kijana mwenye masikio na asikie maneno hayo. Imeandikwa na Dennis Mpagaze. Mimi ni Ananias Edgar, Global TV. Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product. Iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.